Rais wetu tukiwa hapa pwani tunajivunia ya kwamba wewe siku ulikuwa unatafuta kura hapa pwani. Ulikuwa na maagano na watu ya pwani na umeendelea kwa uongozi wako na ujasiri kuyatimiza yale maagano ambaye ulikubaliana na watu ya pwani. Agano la kwanza na la maana sana katika watu ya pwani, rais wetu uliahidi hawa watu wa pwani ya kwamba ukiapishwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, jambo la kwanza kutekeleza ni kuwalegeshea bandari yao ambaye ilikuwa imepotea. Imefanyika haijafanyika? Ya pili, rais ulikuwa umeagana na hao watu ya pwani ya kwamba ukishika ushukani katika serikali yako utauda wizara ya uchumi za mawati, madini na uvuvi, na hiyo ikafanyika na ikapatiwa mtoto wenu huyu Governor Salim Mvurya aendeshe hiyo wizara. Kwa hivyo yale yote rais aliahidi ameendelea kutimiza, na ndio ametuongoza kutembea hapa tukiendelea kutimiza hizo ahadi.